Hi guys, Doris Motua here from Stories at 254 na tukwapa city. Tunangoja Eric Omondi akuje. Eric Omondi alikuwa amesema atapatia wa Kenya unga na tunaona security iko very tight, kumejaa makarao na hapa niko na Mkenya mmoja nataka atuambie venye ana feel. Sasa unga vile tuko, unga imeenda juu ya bei na alafu maisha imetusonga kama sisi tunasomesha. Sisi hatuna maisha, hatuna kazi, jua kali ni ngumu, lakini serikali ya Ruto ilituambia lazima iangushe unga, lakini sijui tutasemaje. Sasa mtuangalie maisha. Na msiwe na wasiwasi, tukiongea ni haki yetu Kenya. Na maana tuliambiwa baada ya siku 100 tutakuwa tumeteremshio. Sisi kama wazazi tunaombea serikali hii watusongeshe unga. Na msijali na Kenya yetu, maana Kenya ni ya Mkenya. Na msijali. Na muambie Gashagwa na Ruto angushe unga. Amen. Asante sana. Thank you. Kama nataka hiyo msosi, mi kwanza naweza penda nibebe bundle mbili. Pata ina pande hii, nataka bundle mbili. Atisi kwangu kushibwe, sindio? So thanks. Sasawa, nimeshukuru. Polisi wamekuja kuzuia tusipewe hiyo unga ama shida ni nini? Hiyo ndio swali yangu. Sawa. Okay, swali yangu bado ni hiyo tu moja. Tumekam tupewe unga na tutatoka hapa kama tuna hiyo unga. Kuredi. Kozi mtaani hatuna shughuli, hatuna kazi. So, nikuuliza tu administration yenye iko. Si vijana mlitoa kazi mtaani, hatuna kitu. Eriko ameamua kutupatia ugali hapa tukule leo. So, naona sijui amezuiwa siingie ama shida ni nini. But tutakuwa hopeful Erika atakama na tupatie unga. That's all yenye naweza sema. Wewe kama mwananchi, hii kitu ambayo Eric anafanya sasa hivi, unaona ni kitu mzuri ama ni kitu mbaya? Na kwanza umekuja na miwa. Nimekuja na miwa, hii ndio asoli yangu ya kila siku. Hii ndio asoli yangu ya kila siku. Na yenyewe nimetembea na hii miwa, kuna limda ananunua miwa. So kama hapa nibatishe kane zapata unga kwa Eric Omondi. Of which naona ni kama haitakuwa possible cause polisi wamekam. Na intention yao mimi personally nikiona, si ati na overjudge. Intention yao wamekam ni wazuie, wananchi wasiingie. Tunaweza sema ni Eric Omondi yuko hapa after yani. Eric Omondi yuko hapa kuleta radicalization yoyote kwa government. Ni kuisupport. Na the moment pia si utapata kitu ya kukula, itakuwa kitu ya maana. So naweza uliza tu mapolisi wetu, pia wao watumie tu. Chani siseme, lakini naweza sema polisi wetu watukubali tuingie ndani tupewe unga. Hii ndio asoli yangu ya kila siku ya kuuzamiwa. Na si ati iko poa, ni kitu naweza pata 30 bob, hiyo ndio faida yangu. 30 bob hizi nunua unga. So leo naweza sema ni luck. Niliona mtandao Eric Omondi alisema tutakuja tupewe unga. So hiyo unga tena naona shughuli likianza saa ngapi? Saa 4. Saa hii. So guys, tension iko hapa imejaa kwa sababu watu wamejaa na tunangoja Eric Omondi, lakini makarao wako kila mahali. So wacha tungoje tuone venye kutakuwa.